This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Patikane kwa wingi kupitia mambo ya food production na tupunguze gharama ya matibabu kupitia universal health coverage. Hiyo ndio kazi tumepatiwa na Wakenya. Tuache kiburi na tuache na matusi na tuache na ukorofi. Kazi tumepatiwa inajulikana. Sawa sawa. Na hata wale wanataka siasa waende pole pole. Mambo bado. Ndio kama tunaelewana. Mambo bado. Na siasa huwezi kupata uongozi kwa kiburi na kifua na matusi. Hii maneno inatongozwa pole pole. Wananchi wa Kenya wako na akili. Wanajua ni nani tapeli, ni nani ambaye anajua mahali kazi itapatikana. Tunaelewana watu wa... Tunaelewana jamii? Tunaelewana? Na mimi najua mko rada. Na mko chonje. Hapa ni aje? Kuna wenye wanatuambia ya kwamba hasla hawezi kuwa rais Kenya. Ni mwamini yo story. Ati lazima baba yako ajulikane. Baba yako mpaka awe mdosi. Ndokuwa rais Kenya. My friend, wawaje mjeto hiwa. Mjeto hiwa tunaelewana. Mimi nawaambia. Hata mtoto wa mtu wa boda boda. Ama yule wa kiosk. Ama yule anasukuma mkokoteni anaweza kuongoza Kenya hii. Wawaje hii mchezo. Na wawaje madharau. Na wawaje kiburi. Ama ni aje? Yaani nyinyi mnataka kutuambia ya kwamba ati mtu ya deriva hapa hawezi kutoa mtu ambaye anaweza kuwa rais ya Kenya? Ah bana. Haikai namna hiyo. Ama ni aje ya deriva? Anyway, hapa tuko na viongozi wengine wako hapa, wako area Sani. Na tumewaombea. Mimi sikuwaona kanisani. Oh, hapa ilileta shida. Lakini maombi imekutana kule mbinguni. Asanteni sana watu wa The River kwa kutukaribisha hapa kwenu. Tumekuja kanisani hapa kwa ajili ya ujenzi wa mambo ya Mungu. Sawa sawa. Si mnajua tuko na plani ya kwenda mbinguni. Kama nyinyi mko katika hiyo rada. Tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Msichelewe. Ama ni aje? Tuko pamoja. Ya pili. Mimi nataka niwaambie ya kwamba asanteni sana kwa sababu sisi wote tunaungana na tumesema hatutaki siasa ya ukabila tena Kenya. Tunaelewana jameni? Siasa ya kutenganisha watu, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, sisi kwa sauti moja tumesema hiyo siasa imefika kikomo. Safari hii tunatembea pamoja kama watu wa Kenya. Ni kweli adhiriva ama si kweli? Hapa adhiriva, nimesema hapa kwamba bado kuna matatizo makubwa ya maji hapa adhiriva. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango ya maji ya bilioni 2,700,000,000 kuweka maji adhiriva, Mavoko na Mlolongo. Tunaelewana? Pamoja. Jambo la pili, tunajua kuna watu hawajifikiwa na stima. Na tumesema mwaka huu tunaweka pesa budget 1.2 billion ya watu 30,000 wengine wapatiwe stima katika Machakos County. Tunaelewana? Lakini mimi najua ile changamoto kubwa kuliko hiyo yote ni kazi. Vijana mamilioni hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na tulikuwa tumepanga kama serikali ya Jubilee kwamba kupitia manufacturing na housing
tuweze kutengeneza nyumba ama tuweze kutengeneza nafasi ya kazi milioni mbili, kati ya milioni mbili na milioni tatu through the program of housing and manufacturing. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize wafanyikazi wetu wa serikali, sisi wote tuliopata nafasi na bahati ya kuungana kama viongozi katika viwango mbalimbali, tuache siasa duni, tuache ukorofi, tuache matusi, tuache kiburi, tufanye kazi ya big four. Vijana milioni mbili ama milioni tatu wapate kazi, kwa sababu tukiongea saa hizi vijana zaidi ya milioni sita wako nyumbani hawana kazi. Bali na shida ya corona, tuko na shida ya ukosefu wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? So ndio mimi nawaulizeni, na vile vile tumesema bado zaidi ya asilimia 45 ya Wakenya wamekabwa na umaskini, na njia ya kuondoa umaskini ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, gharama ya chakula ikuje chini, wananchi wengi waweze kujimudu kupata chakula katika meza zao. Tunaelewana jameni? Ndio mimi nataka niwaulize viongozi, sisi wote tuliopata nafasi ya kufanya kazi, hasa mawaziri, mimi nataka niwaulize kazi ambayo Jubilee iliwapatia wafanyikazi wa serikali ni kutekeleza manifesto ya Jubilee, kazi milioni mbili ipatikane kupitia big four ya manufacturing na housing, mambo ya chakula ipatikane kwa wingi kupitia mambo ya food production, na tupunguze gharama ya matibabu kupitia universal health coverage. Hiyo ndio kazi tumepatiwa na Wakenya. Tuache kiburi, na tuache na matusi, na tuache na ukorofi. Kazi tumepatiwa inajulikana. Sawa sawa. Na hata wale wanataka siasa waende pole pole. Mambo bado. Mambo bado. Na siasa huwezi kupata uongozi kwa kiburi na kifua na matusi. Hii maneno inatongozwa pole pole. Wananchi wa Kenya wako na akili. Wanajua ni nani tapeli, ni nani ambaye anajua mahali kazi itapatikana. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi najua mko rada. Na mko chonjo. Ama ni aje? Kuna wenye wanatuambia ya kwamba hasla hawezi kuwa rais Kenya. Lazima baba yako ajulikane. Atakuwa baba yako mpaka awe mdosi. Rais Kenya. My friend, waje mtu. Mimi nawaambia, hata mtoto wa mtu wa bodaboda, ama yule wa kiosk, ama yule anasukuma mkokoteni, anaweza kuongoza Kenya hii. Na wawache madharau, na wawache kiburi. Ama ni aje? Yani njini mnataka kutuambia kwamba ati mtu ya adhiriba hapa hawezi kutoa mtu ambaye anaweza kuwa rais ya Kenya? Ekai na mna hiyo. Ama ni aje adhiriba? Anyway, hapa tuko na viongozi wengine wako hapa, wako area. Tuko na mheshimiwa Mudhama hapo kwa kiongozi ya wapi? Kuja asimame hapa na gari yangu hii. Haya. Alafu tuko na mheshimiwa Kimani Ichung'wa hapa. Simame hapo uongee. Hapa kuja, simama hapa tu. Kama hapo. Tutakulipisha baadaye. Asante mheshimiwa naibu rais. Watu wa Dhirima hamjambo.
Hamjambo mahasla. Hamjambo maclacks. Hata sisi ni maclack wa mahasla. Tufanye kazi, tuhakikishe mahasla wamepata ajira. Na mimi mheshimiwa naibu wa rais, niko na salamu kutoka Kikweu, watu wa Kiriba mmezipokea. Mtasimama na mahasla wengine. Mimi mheshimiwa naibu wa rais, nitakubaliana na yale umenena. Sisi wote tulifanya campaign, tukakuja hii ya Kiriba, tukaenda Kajiado, tukaomba kura tupate serikali ili hawa wa vijana wapate ajira. Kwa hivyo tutaomba wale wote wamepata kazi ya serikali wafanye kazi ambayo Rais Uhuru Kenyatta amewapea. Wewe kama ni waziri, hakikisha vijana wanapata ajira kwa wizara yako. Wewe kama ni waziri, kazi yako sio siasa. Ukitaka siasa, shuka kwa kazi ya waziri, ufanye ya siasa. Haya machache, Mungu abariki, tutarudi tena. Mheshimiwa Victor Munyaka, mbunge wa Machakos Town, anaitwa Mubango Mubangoni. Naitwa Mwase Mwasenge. Asante sana. Kwanza mheshimiwa makamu wa rais, nataka nishukuru wewe kwa sababu ulisema nguvu yako inatoka kwa Mungu na wananchi. Sasa hapo kanisa tumeombewa kwa Mungu na wewe utabarikiwa uwe rais wa tano wa Kenya. Hapo mimi sitakuwa na mengi, lakini niseme salamu mingi kutoka Ndikwata Yokambani, Machakos Town, Machakos mjini. Asanteni sana, Mungu ambariki. Haya, huyu mwimbana anaitwa Kawaya. Ni mbunge wa Mwala. Anaitwa Vincent Musyoka, mpigeni makofi. Asante sana mheshimiwa deputy president. Mimi yangu ni machache. Ofisi ya deputy president must be respected. Lazima ipewe heshima. Nimeona kuna cabinet secretaries ambao hawataki kuheshimu constitutional offices. Any cabinet secretary ambaye hataki kuheshimu constitutional offices, na so kwanza ofisi ya deputy president, ahame kwa ile ofisi na ingie kwa siasa. And I want to send this warning for the cabinet secretaries who are going to continue politicking with our taxes. We are going to advise our people not to host them in our respective constituencies. Kwa hivyo mkiendelea na matusi, mtatupata kule kwa constituency zetu, na hatutaweza kuwasikiza mpaka nyinyi muheshimu zile maofisi. Na kwa wale ambao wanashinda kutusukuma hapa eti kwa mambo ya constitutional change, mimi nataka kusema hivi. Kwanza heshimuni ile katiba ambayo tuko nayo leo, ndio tuweze kuona maana ya katiba ingine ya kesho. Nikimalizia, mimi nataka niseme na support deputy president kuwa rais. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi baba yangu alikuwa carpenter. My late father was a carpenter. And there must be an opportunity kwa watu ambao, kwa sababu mimi niko na imani kwamba siku moja, maybe 30 years to come, maybe nitakuwa kitu ingine. Maybe I will be the president, who knows. And there has to be that opportunity kwa wale ambao walizaliwa na peasant farmers, na wale ambao walizaliwa na carpenters kama nyinyi. So kwa hivyo, haiwezi kuwa uraisi utatoka kwa Uhuru Kenyatta uende kwa Moi. Utoke kwa Moi uende kwa Uhuru Kenyatta. Utoke kwa Uhuru Kenyatta uende kwa Odinga. Silence is must fall and they will fall.
ndio inaanguka. Huyu deputy president na Uhuru Kenyatta walimshinda yule Kitandawili. Kitandawili. Wakishinda watu wengine waile. Ile kura ambayo ilipigiwa deputy president na president bado iko intact. Na mimi nataka niseme kwamba those who felt while they were united, today they are divided. Na watawezana na deputy na president William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nawaomba sisi sote ku support Azra mwenzetu ndani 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 kwa kura kwa ndani ndani. Wa mwisho huyu anaitwa, tuko na mama hapa wa mwisho anaitwa Mukami kutoka Nyeri. Vijana he? Muko salama? Mimi naitwa Mukami, nimetoka kule Nyeri County. Nataka kuwaelezea hivi. Mount Kenya iko locked. Hapo iko locked. Hebu mnionyeshe mmeroka hapa. Unajua mkiona huyu mzee anaitwa Mozama, ile njia anaonyesha kwenda kwa hasara. Mzee huwa na mbali kuliko mtu mwingine yeyote. Sitamsikiza. Na ni lazima sasa mtofautishe kupendwa na kutumiwa vibaya. Si ni kweli? Na mwisho ile kitu nikataka kusema, sisi hatutaki kusikia maneno ya katiba ama maneno ya BBI. Nini mnataka kusikia hiyo? Tunataka kusikia vijana wetu wameweka pesa kwa mfuko. Na unajua mama akipata watoto ni lazima atajua kama mtoto atakuwa hasara ama atakuwa nani. Kwa hivyo hapa Machakos nimetoka nikijua hapa ni hasara. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Si Mudhama yuko area? Mnataka kumsikiza Mudhama? Haya. Wapi wapi nuru ya Mudhama nisikie? Najua shida yangu ni shida yenu. Si mnajua ile vita nimeweka ya county ya government ya Machakos niwasaidie nyinyi. Si mnajua vile nimezunguka Kenya. Sasa nimechukua msimamo ambao ni wa kuwaonea nyinyi mbele. Na nikisikia nikiwa kule ninasikia mnasema nimefanya vizuri. Sasa nataka nijaribu nione mbele ya huyu ndugu yetu tunayemtegemea kufuga barabara na sisi. Nikisema hasla mnasema hapo. Nikisema hapo mnasema hasla. Mnataka tujaribu? Nikisema hasla mnasema hapo. Nikisema hasla mnasema hapo. Na nikisema hapo hasla. Haya, wacha tujaribu. Haya, hasla hapo. Nataka mkono uonyesha hapo. Hasla hapo. Hasla hapo. Hapo hasla. Ninyi wananchi ninajua mnataka kunichagua kama gavana wa Machakos. Na hapo hamtakosea, mtafanya ile kitu mnastahili kufanya. Kwa sababu nikiingia mambo yenu itakuwa sawa. Lakini ni mumbele mnaniona? Asla mukinipikia kura ya gavana, mimi Mudhama vile nilivyo mwanaume na niwe sina rais naweza kuongea naye kwa mambo yenu, mtakuwa mmetupa kura zenu kwenye mto. Tuko pamoja? Lazima unajua kuna kitu mimi siwezi kukataa. Nikiona mnaenda barabara ingine nitafanya vile nilifanya 2017 wakati niliona Kalonzo alitaka kunitoa Sandaka aniwekee watu wa kunisumbua kutoka asubuhi mpaka jioni. Nikamwambia hiyo kiti na tiketi ya Wiper staki. Kwa hivyo kama mnataka tuende pamoja kutoka hapa mpaka Kitui, Makueni, Machakos, watu wa nia hiyo wasikie sauti yangu, kwa sababu siwezi kuwadanganya. Mumesikia juzi watu wengine wakisema Mudhama ana nguvu ya kupeleka kuwapeleka pale wataki.
kuonde mundu ume ume kaume kuonde mundu ume wewe vice president muima ya siato wae mumakuni mudama ndumanyeba ume mundu ume we no undo abandu we edo ai mundu ume kwa nini asinipeleke pale anasema mimi ndio ninampeleka nitampeleka na nikimrudia nitampeleka pale na staili kwenda pale wananchi wanataka wepo kana kwa mwana ile inaendikia agamba nina inaendikia na akio lawe mukitia nu na ziogane tilo lawe mutetea nu ba yanga lukwea hakuna kitu is either you are with the Ruto or you are with the other group which I do not know. Na munaona watu wa Central. Watu wa Central munasikia sauti yao. Ukisikia hata muimbaji akimba anasema kura ni hasla. Wakimba wanasema kura ni nani? Ukienda Kakamega wanasema kura ni? Ukienda Mombasa wanasema kura ni? Nyinyi mtabaki nje. Kuna mwingine jana alisema ati Mudhama hawezi kupewa unaibu wa waziri mkuu. Ati Mudhama sio hawezi kuwa nini. Wananchi, kindu kumbi tite nomvumi. Ile kazi ingine yote ninatosha. Na unaona wale wengine wajeni Kalonzo aje hapa muambie aje na Raila wasimame vile nasimama na huyo. Au waje hata na nani wasimame namna hii. Mimi niko hapa na niko hapa nikitamka mnasikizwa. Nela bwana weka leba yeye unweka le akamba kwa sipo yaza na yamwana na yamwana mzee. Na kongeka likwikwani. Naandika hapa nuche maino. Baandika amevanucha na nimutume. Nimutume. Niwatume. Niwatume. Mtapeleka ujumbe. Nionyesheni kwa mkono mtapeleka ujumbe. Mukiona kina Mbui na kina Makau na wale wengine waambieni Mudhama hataki kiti ya urais kutoka Ukambani. Waache kunifuata, wafuate Mutua na Kivutha na Kalonzo waambie waachie mtu mmoja. Baidwe Mutua ujumbe huu. Nionyesheni kwa mkono mtapeleka hiyo habari. Na waniache mimi nitembee na Wakenya. Huyu mwanaume ameamua kupanga Wakenya kama Wakenya. Hakutakuwa Mjaluo, hakutakuwa Mkikuyu, hakutakuwa Mkamba, hakutakuwa Mkalenjin. Hakuna muungano wa kikabila. Muungano ulioko hapa ni Ukenya na maendeleo yenu. Na ndinaenganeka indokai. Nyinyi mshasikia mtu anajua kuongea matatizo ya wananchi wa Kenya kama huyu? Mimi ameongea na nyinyi. Mimi nilikaa na Kibaki, nilikaa na Raila, nilikaa na Kalonzo, lakini Mungu anione. Hakuna mtu niliuliza mambo ya wa Kenya akanijibu kunitosha kama huyu, na ndio tukaandamana pamoja. Hasla! Hasla! Mwinene akabanuku mevi niba. Asma! Apo! Asma! Apo! Apo! Baidu ni emebuka nemi umebu. Nitoke hapa unikaya hapo. Nimesikia sauti.